Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema, hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatukarimu shilingi milioni 200. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua.